Wakatoliki samahani, kote duniani wameadhimisha mwanzo wa mateso ya Kristo katika sherehe za Pasaka hii leo. Hapa nchini katika kanisa Katoliki la Basilica jijini Nairobi, msafara wa njia msalaba wa kukumbuka mateso aliyopitia Yesu kabla asulubiwe ulianza mwendo wa 4 asubuhi. Walioshiriki walitoa wosia wa amani kwa Wakenya wakati wa Pasaka, na hasa Wakenya wakisubiri uamuzi wa mahakama ya juu kuhusu kesi ya matokeo ya uchaguzi wa urais. Zaidi ya miaka 2000 iliyopita, dini ya Wakristu inaamini kuwa Yesu Kristu aliteswa na kusulubiwa ili binadamu aweze kupata msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hii leo Wakristu wa Katoliki hapa nchini walikumbuka mateso aliyopitia Yesu katika msafara wa njia ya msalaba. Hapa walifanya maombi na kuimba nyimbo za kumtukuza. Kufa kwake kuna faida kwetu. Kufufuka kwake pia kuna faida kwetu. Lakini huku hawa wakiandamana katika juhudi za kufunguliwa pingu za dhambi wakati huu wa Pasaka, kijana huyu alisalia na pingu za maafisa wa polisi alipofumaniwa akiiba sadaka katika kanisa la Basilica. Akawa na funguo. Hatujui kule alitoa hizo funguo za kufungua zile boxes za offering. Alipelekwa katika kituo cha polisi cha Central huku waumini wakiendelea na maombi. Aidha walitoa ujumbe wa Pasaka haswa kwa Wakenya wanaosubiri uamuzi wa mahakama ya juu kuhusiana na utata wa uchaguzi wa urais hapo kesho. Ninajua na nina hakika Yesu atakataza watu wasipigane. Mimi hiyo ndio unaona ninaenda hii walk talking to him, following his footsteps. Wapi. Katika eneo lingine la jiji la Nairobi, wakazi waliokuwa katika pilka za kununua bidhaa katika duka la jumla la uchumi walipata nyama ya mbuzi katika mpango wa kuwatuza Pasaka hii. Jalango, Nyambane na Mshamba wa Radio Maisha walikuwepo kuwatuza waliokuwepo katika mpango huo uliofanywa kwa ushirikiano kati ya Radio Maisha na duka la jumla la uchumi. Ijumaa hii ya Pasaka ni muhimu kwa Wakristu ambao huamini kuwa Yesu alikufa msalabani baada ya kuteswa na kukaa siku tatu kaburini kabla ya kufufuka siku tatu baadaye. Huku Wakristu kote duniani wakiadhimisha siku ya Pasaka, hapa Kenya wosia wa wale wanaoadhimisha siku hii ni mmoja: kuwa kuwe na amani na uamuzi wa mahakama ya juu ukubaliwe hapo kesho mara tu utakapotolewa. Mashirima Kapombe, KTN Leo, Nairobi.